What's good bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa? Na hii hapa ni update inayomhusu Bahati na mwanadada Tanasha Donna kuachia ngoma au kichupa ambacho kinajulikana kwa jina la One and Only. Bwana, nyimbo hii ni maalumu ama special sana kwa ajili ya Valentine, kutokana na jinsi ambavyo hata ukiangalia maudhui ya nyimbo ndani na video, jinsi walivyofanya baadhi ya location photoshoot walizozipiga by the way, pia ukiangalia shoots ambazo tofauti shot ambazo zimechukuliwa kwenye video hii, bwana, inawakilisha mazingira ya Valentine, kutokana na mazingira kuwa na maua makopakopa mekundu, kuwa na maputo na baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kabisa Valentine. Maana akasema this song special for Valentine. Bahati alifunguka hivyo jana pindi tulivyoposti ambayo ikionyesha nyimbo hii itatoka leo saa 6 mchana, na leo ngoma imetoka. By the way, kama unavyoiona hapo, imekuwa ikifanya vema sana toka kipindi ambavyo imekuwa premiere, imeweza kutembea kwa zaidi ya viewers 4000 walikuwa wakisubiri video hii iwe uploaded ili waweze kuiangalia. Na video, bwana, kichupa kimenyoka, na nakusema mmoja moja au nyingine. Video ni ya kwake Bahati featuring Tanasha Donna. Jina la nyimbo linaitwa One and Only, bwana, ndio jina la nyimbo. Na pia vile vile director ama mhusika kwenye kitu pekee hapa anajulikana kwa jina la Nevi, na pia audio imetengenezwa na Teddy B. So au hiyo au ni baadhi ya watu ambao wamehusika kutengeneza kichupa hiki hapa ambacho kinajulikana kwa jina la One and Only, cha kwake Bahati. Kama unakumbuka siku mbili nyuma, Bahati aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna, na akasema kwamba endapo wawili hawa wakirudiana itakuwa poa sana, na kamshauri Diamond kuandika ujumbe mzito sana. Alimwambia kwamba asimruhusu Tanasha akarudi Kenya. Bwana, Tanasha ni mrembo sana, anasema angekuwa ni yeye angefanya hivyo, lakini sasa yeye sio simba. Hayo ni maneno nimeunukuu kutoka kwake Bahati alipomwandikia ujumbe huo Diamond Platnumz, na alikuwa hana maana zaidi ya kuonyesha jinsi gani ambavyo anaipenda kapo hiyo ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. So mimi naweza kukwambia ubonyeza alama nyekundu ni kwa subscribe hapo chini, na alama kingine inatokea kwa mbele ili wa kwanza kabisa kupata update zetu. Na pia vile vile unaweza kutembea page zetu za kijamii kama vile Instagram, ambao link nimekuwekea hapo kwenye description area. Nimekuwekea link yetu ya Instagram, unaweza kutembelea na kuangalia update zaidi na zaidi. Bwana, mimi naweza kusema hiki kichupa kimoja kitazama ni vyema kwa kitazama, kwa sababu the way Tanasha alivyoimba mundani ni style fulani ya nyimbo kama vile za Faransa, hivi za Kifaransa na vitu kama hivyo. So amefanya vema sana sana sana, mimi niwapongeze kwa hatua kama hiyo aliyoifanya. Pia nikukumbushe kwamba watu hawa ni marafiki wa karibu sana, mbali na Bahati kuwa na urafiki na Diamond Platnumz, pia Tanasha na urafiki na Diana ambaye ni mchumba wake, Diana Mrua ambaye pia ni mchumba wake na Bahati. Diana Mrua mchumba wa Bahati, bwana, ni rafiki yake karibu sana na Tanasha, na ni mtu ambaye anakuwa akishauriana katika mambo mawili matatu, akishare masuala business na vitu kama hivyo. So ukaribu wao, mimi nadhani nyimbo hii ukaribu wao utawafanya nyimbo hii ifike mbali zaidi na zaidi, lakini sio kufika mbali tu, na vile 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 hata kupata show nyingi sana nchini Kenya, kutokana nyimbo hii imeimbwa kimfumo au maudhui ya Valentine, na kama unavyojua Valentine tarehe 14 mwezi wa pili, na zikiwa zimesalia kama wiki mbili tu kitu kiweze ku happen, yani Valentine iweze ku happen, ibakia kama wiki mbili. So una maoni gani kuhusiana na hii audio, hii video iliyotoka, na pia una ushauri gani kuhusiana na vocal ambazo zimeingizwa mundani? Mimi nadhani wameua kinoma noma. Hebu donesha comment yako pale comment section hapo chini, na tutapitia tukiwa kama Mr. Updater, na nitawafikishia ili tuweze kujua wewe una maneno gani ama una maoni gani dhidi ya nyimbo hii ambayo imetoka mapema leo saa 6 alasiri ama saa 6 mchana. Nikiwa kama Mr. Updater, sitaki nikuache hivi hivi kama ilivyo ada. Tutapitia baadhi ya comment, lakini kabla tujapitia baadhi ya comment, nikumbushe kitu kwamba Tanasha bado yupo ndani ya mjengo, Tanasha bado yupo Mbezi, na pia bibi Diamond Platnumz ana interview anafanya. Watu wengi wametega sikio sana, ili kufahamu zaidi tembelea page yake ya Diamond Platnumz, page mama on Instagram. Pia bibi, nikumbushe kwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele, inatokea kwa pombele. Na ukichambua bwana video hii kwa undani zaidi, unakuja kushtuka bwana. Director ametisha sana maudhui ya michezo ambayo imekuwa mundani, ndio maana viwanja tofauti tofauti vya kucheza michezo kama vile basketball, cricket na baadhi ya michezo ya kawaida sana, na maudhui ya nyimbo yanaanza Bahati anaingia kwenye gari, anampitia Tanasha Donna, na then wanaondoka wanaenda kucheza michezo, wamefurahi, wameenjoy, maana wanapigana, ni mapenzi fulani hivi ambayo ni African type ya love, kwa sababu ndio maisha ambayo Afrika wengi wamekuwa wakiishi toka mwanzo.
So wewe una maoni gani? Acha comment yako hapo chini tujue nini ambacho unashauri ama una maoni gani kuhusiana na video kama hiyo ambayo imetoka leo. Pia vile vile usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Nikiwa kama Mr. Updater, nisitumie muda wako mwingi sana. Mbali na huo muda, nikutakie tu siku njema na kwaheri. Your boys out.